Nasi konini mokote kondijo ba. Tobe poka lando, tobe poka pando. Yaba yaba, yaba yaba. Umezaliwa kuwe wina, ebuka zana usikike. Hizi nafasi zina mabawa, chunga sana usipitwe. Kama kipaji ndiyo kipawa, mbona bado sisikiki. Undefeated then forgotten, utakuwa Arsenali. Ushajua au juwi, alafu tunajua au juwi. Na epa buzz kari ya miti, wo napigwa buzz kwenye kiti. Napiga ndani kwa kitanda, bafu, piga mbaka kwenye sitting. Natoa ushuru na sadaka, oya Kaisari mpe kitu. Andi pesa, tumepoka lando. Akiyo mande, tumepoka lando. Pita bia funika na suti. Kisumu ni madame sexy. Nairobi kumeja slay queens. Tobepoka lando. Hodi. Toboka bipando. Hodi. Unajifanya unajua lafu mimi najua ujui. Anauza nyama siku kucha bana. Demu wako sinibucha. Napiga ndani kwa kitanda bafu. Piga mbaka kwenye kiti. Nakula njugu na samosa. Oya kesho bado na mkuta. Na rezenu zimezima. Ona venye na gongo kuta. Angi pesa. Tobepoka lando. Hatiyo mate. Kajakano. Tobepoka lando. Chumbi nyiri. Hado. Tumepoka lando. 001 tumepoka lando. Ange pesa tumepoka lando. Atiyo matek tumepoka lando. Chumbi nyiri tumepoka lando. 001 tumepoka lando. Tumepoka pando. Uwo ndino chue. Tutuche topando. Faeni kondom. Mano talando. Pimenu kimwi. Mano balando. Unajifanya kutaka vera julubenga itoshi. Unadinya demu wangu kuame kitu yako haitoki. Unaara kwa kanisa aga inabaki na mkosi. Toa sadaa kulipo shuru Kaisari mpe kitu. Nase wachoni mokoteko ndijo ba. Imo sona matan original. Kabumde SNB. Kachil gija doon crispy grizzo. Mano retada kuku denja. Eka kingi chomalinchi. Tugini toseru. Wasalimie wote nyumbani. Ambenda mosu joki boss. Kawosh. Kondele. Manyatta kanyo. Yaba yaba. Donga selando.